Yes, kwenye stage nawaomba Waarabu. Hawa ni washindi. Hawa ni washindi wa pili. Kupitia Tulia Street Talent Competition 2023 kwenye kipengele cha kudance, kucheza. Hawa ni washindi wa pili. Wanaitwa Waarabu dancers. Wenye mji wao. Yeah. Yeah. Yes, bana wanaitwa Waarabu dancers na walikuwa ni washindi wa pili kupitia Tulia Street Talent Competition 2023. Wamependeza, hawajapendeza, wei. Ah, tusiwe wachoyo. Wamependeza, hawajapendeza. Wamependeza sana, usio? Naomba makofi mengi sana kwao. Naomba makofi mengi sana kwao hapo. Yeah. DJ, tuko sawa hapo, usio? Leo hii kwenye stage ya DJ Melody Plus One. Yeah. Kwenye stage ya DJ Melody Plus One leo tunawaleta Waarabu ambao walikuwa ni washindi wa pili kwenye mashindano haya na walifanya vizuri na walikichafua kweli kweli. Sio mchezo, lakini naendelea kukwambia kwamba hili ni kundi ambalo linafanya vizuri sana kutoka Mbeya, Tanzania. Yeah. DJ Twenzetu. Yeah. Nipende sana minataka wale Orsema gongo tanya cha wanune. Tupendane yani mpaka wale wanosubili tuwachane wachunde. Acha wakae vikao wamalize waganga. Kena washinda ya kwa waone kama waganga. Oh, oh. Hatulia tula ya kwa unawaponza uganga. Oh. Uone tasura zao kaya pa. Pana nitaka mizwa daki na kutaka wetu. Wakinifata nakimbia na kufata wewe tu. Asa ukitaka minili amua wewe tu. Ama nitoke dharani niseme I love you. I love you. I love you. Kunda, je te amo, te quiero, ya escredai, honey, es libre de la cupenda. Crecí con que cona no ponam pia. Crecí con que cona no ponam en su libre. Y amara yo cuebe no nata. Apa bado na mumba mungu wa mwisho wa niwewe. Wana nitaka misha teki na kutaka wewe. Wakinifata na kimbia mbio na kutaka wewe. Eka ukitaka minilie utamua wewe tu. Ato kitaka tuke therani nitangaze ya komba. I love you. Oh, I love you, ooh, I love you. I love you. I love you. What is happening? Oh,
yao. Bana makofi mengi sana kwao. Naomba makofi mengi sana kwao. Yeah, mwala mambo vipi? Safi. Uko vizuri? Nipo good kabisa. Hongera sana kwa kuwa washindi wa pili kupitia Tulia Street Talent Competition 2023. Asante sana. Kitu gani kama kundi mmeweza kuexperience kupitia ile mashindano? Ah, kwanza sisi kama lap dancers yeah. Na mimi mnajua sio mara ya kwanza kushiriki. Yeah. Kwa hiyo tuna uzoefu mkubwa pia. Hivi sasa kwenye kamera. Yeah. Na pia tunaendelea kujifunza vitu vingi sana. Na kwenye mashindano ya saizi tumejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu kulikuwa na competition kubwa sana. Kwa hiyo vingi sana tumegain kwa wenzetu pia. Yeah. Siku ya kwanza, siku ya pili mpaka tunaenda finali. Kundi lipi ambalo kwa haraka haraka wakati wanafanya ya kwao pale ambalo mko mnaona kabisa hili ndo kundi ambalo linatuletea shida hili? Sisi tunaongea ukweli, ni kiela tu ndio kwa tunatuletea shida kidogo. Kiela? Yeah. Haya makundi mengine? Hapana. Alikuwa tuletee shida ya design yoyote, ila kiela ndio tulikuwa tunaangalia kwa jicho lingine kwamba da hapa tunaweza tusitoboe. Ivan. Bana makofi mengi sana kwa Waharabu. Waharabu dancers, kipi sasa hivi ukipewa nafasi ukakutana na speaker wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ukakaa naye meza moja kama Waharabu dancers, vitu gani vitatu vya msingi utaweza kuambia? Cha kwanza, yeah, kwanza tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Yeah. Kwa kutuletea yule mama. Yeah. Ilo la kwanza kabisa. Na pili, toka mimi nimeanza sana yangu na ni mzaliwa hapa hapa Mbeya. Na toka nimeanza kuonesha kipaji changu, hakuna mbunge ametokea kama mama. Akatuonyesha talenti zetu na zinaonekana mpaka sasa. Yeah. Yeah. Yaani sisi leo tunaonekana kama Waarabu, tunafahamika kama Waarabu. Kiukweli nguvu kubwa sana ni mama yetu Tulia. Tunampenda yeah. sana. Bana makofi mengi sana kwa Waharabu dancers. Waambie kitu chochote kile ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Max Diz TV, lakini pia kuna watu wanakutazama sasa hivi kupitia Diz Merod na kuna watu sasa hivi humu ndani wanakutazama. Kwanza ndugu zangu ambao mpo huko, kwanza ongeleni sana, afu mmependeza sana. Yeah. Afu nimeona umoja ambao mnauonyesha. Yaani mpaka saizi ni muda umeenda sana, lakini mmekuja kutuangalia wenye vipaji na mnasupport vipaji vyetu. Na muendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo kutusupport vipaji vyetu, maana tuna ndoto za kufika mbali sana kama wenzetu huko. Umeona? Pia Max D tunawashukuru yeah. sana. Kwa sababu ni jinsi yani sana yetu yani tunaona kama imekuja sehemu nzuri sana. Yeah. Yani kipindi kizuri. Kwa sababu tunakutana leo tuko kwa doctor pale Tulia. Leo tunakutana na Max D. Tunaendelea kuwa na nani na asila sana kufanya kitu chetu. Yeah, man. Yeah. Yeah. Kwa mimi nashukuru sana na tuendelee kusupportiana yani kuanzia wasanii na watu binafsi na mashabiki zetu kwa ujumla, tuendelee kusupportiana. Ivan. Ebana makofi mengi sana kwa Waharabu dancers. Ebana naomba ni waruhusu sasa mkakae Waharabu dancers. Hongereni sana kwa makubwa yale ambayo mnayafanya kwenye hii tasnia.